Malkia mdogo amuua zimwi. Hapo zamani za kale, katika nchi moja ya Gardedi, kulipata kuwepo na malkia mmoja mdogo. Umri wa malkia yule ilikuwa ni miaka 14, lakini Mungu aliweza kumpa karama ya pekee na kipaji cha kipekee cha kuweza kuongoza kundi kubwa la jeshi, lakini kuweza kuongoza mamilioni ya watu wa nchi ile. Kutokana na karama kubwa aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, hakika neema ilimiminika katika kijiji chao. Kila mwananchi katika kijiji kile alikuwa na uwezo wa kupata milo yake mitatu kwa siku. Siku moja akiwa katika kasili lake, kiongozi wa ulinzi aliweza kumletea taarifa malkia huyu ili amjuze kitu gani kinaendelea katika serikali yake. Mtukufu Malkia, wa taifa hili lilotukuka la Gardedi, ninazo salamu kutoka kwa wananchi wa taifa hili unaloliongoza la Gardedi. Wananchi wanafurahishwa sana na uongozi wako. Wanasema hakika uongozi huu umekuwa na nuru kubwa sana, kwa kuwa chakula kinapatikana kwa wakati, lakini wameweza kuivisha mazao mengi sana mwaka huu, tofauti na kipindi cha nyuma cha utawala uliopita. Hakika wanakupongeza sana kwa juhudi zako unazoendelea kuzifanya katika uongozi wako lotukuka Malkia. Ninayo furaha sana kupata salamu hizi kutoka kwa wananchi wangu. Ni jambo la kufurahisha sana katika nchi yangu ya Gardedi. Nami napenda niwaahidi kuwa nitaendelea kufanya kazi kwa bidii kubwa. Nitajitahidi kila mwananchi aweze kupata kila anachostahili. Hakika sitawaangusha wananchi wangu wa Gardedi. Naamini wananipenda sana nami nawapenda pia. Lakini kama unavyofahamu kuwa ni miaka miwili sasa nipo katika utawala huu, hivyo sijawahi kukagua kikosi changu cha wanajeshi. Yafani kagua kikosi changu niweze kuona kuna uimara gani. Usalama wa wananchi wangu ndo swala nalolitamani kuwa mstari wa mbele kushinda vitu vyote. Kwa kuwa nchi yoyote sio kwa na usalama ndani mwake, hiyo ni nchi mfu. Hivyo lazima tulinde usalama wa wananchi wetu, wakae kwa amani waweze kufanya shughuli zao vizuri. Mtukufu Malkia, vikosi vyote vya kijeshi vipo imara sana kuweza kupigana na adui yoyote atakayetaka kuudhuru ufalme wako. Mtukufu Malkia, leo jioni litakuwepo garide kubwa la majeshi yote. Yatapita mbele yako na kutoa heshima. Hivyo tuweza kutazama uhodari wa jeshi lako mtukufu Malkia. Hatimaye jioni ile iliwadia. Vikosi vya kijeshi vilikuwa tayari vimejipanga ili kuweza kutoa heshima kwa Malkia yule. Naye Malkia pamoja na mkuu wa ulinzi walikuwa tayari kukagua vikosi.
Pembezoni mwa nchi hiyo ulikuwepo msitu uliokuwa umesongamana sana. Msitu huo uliitwa msitu wa kijiji. Katika msitu huo kulipata kuwepo kiumbe kimoja cha ajabu. Kiumbe hicho nacho sio kingine bali ni zimwi. Zimwi lile hatimaye liliingia katika kijiji kile na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali pamoja na mifugo. Hali iliyowafanya wananchi wa nchi ile kuweza kujiwa na taharuki kubwa na kuwafanya waanze kukimbia hovyo hovyo. Taharifa za zimwi lile lilokuwa likifanya uharibifu mkubwa katika nchi hile, hatimaye ziliweza kumfikia malkia wa nchi hile. Mtukufu malkia, nchi yako sasa si salama kama ulivyokuwa ukifikiri mwanzo. Imevamiwa na kiumbe wa ajabu sana ambaye hajawahi kupata kuonekana katika nchi yetu. Kiumbe huyu amekuwa akifanya uharibifu mkubwa katika makazi ya watu, lakini haitoshi, amekuwa akila mifugo na mazao yote ya nchi hii. Wananchi wote wameweza kuwa na taharuki kubwa na kukimbia huko maporini kusipojulikana. Hali hii siwezi kuivumilia kabisa. Huyu zimwi nitaweza kumua mwenyewe kwa mikono yangu. Haiwezekani wananchi wangu waendelee kupata taharuki. Mimi mwenyewe nibaki Ikuru. Nitaenda mwenyewe porini na kumuua huyu zimwi. Kiongozi wa majeshi, niandalie msafara mkubwa wa majeshi. Wape zana zote za kivita. Twende porini tukamsake huyu zimwi na kumuua mara moja. Jeshi kubwa liliweza kuandaliwa. Lilokuwa limesheheni zana zote za kivita kama mikuki, mishale, ngao na vinginevyo. Farasi waliokuwa hodari wa kukimbia. Lakini pia malkia yeye ndiye alikuwa kiongozi wa msafara huo. Kwa hakika, zimwi lile likiwa katika maficho yake, liliweza kusikia kishindo kikubwa kutoka katika wanajeshi wa malkia.
waliokuwa wamebeba ile silaha za aina mbalimbali kama mikuki, mishale pamoja na ngao imara zilizokuwa zimejengwa kwa chuma. Zimwi lile lilianza kuwa na uoga na kuanza kukimbia huko polini. Wanajeshi wangu, nimeliona ile zimwi lile pale. Sasa tulifate. Haya, twende haraka. Malkia alikuwa kiongozi wa msafara ule uliokuwa ukipigana na zimwi lile. Malkia alifuata lile zimwi na kulipiga mshale mmoja wa kifua. Zimwi lile liliweza kudondoka. Kubwa alionyesha Malkia na ushujaa na ujemedari wa malkia huyu. Niliahidi kuwa nitakuwa kwa mikono yangu mwenyewe. Sasa umeona? Hiki nilichokuwa nakitafuta. Nchi yangu sasa imebaki salama na wananchi wangu wote wamerudi katika amani. Amani katika nchi ya Gergedi ilirejea tena na Malkia akaibuka shujaa wa vita ile. Wananchi walifurahi sana na kumraki Malkia kwa ushujaa aliouonesha.